Anachukua ni kijana mfupi huyu. Ras. Mheshimiwa Seneta, huyo ndiye alikataa kwenye finali awezi kupeana kifunguu hadi finali. Kama wewe ndio uko na kifunguu ama ni Elisha, itajulikana baada ya dakika 90 ikitamatika. Sasa ambao bado ni bila kule, lakini wapi, kipindi ni cha kwanza, kipindi bado saa ni murwa, muda bado mtazamo upo namna gani ni game ama ni Kenya amerudi kijana kizito kule nyuma, jezi nambari tatu angaja cheza wapi kwake kule chini kushoto, jaribu kuminiwa kitu, anazidiwa maarifa na vijana wa Ligala, jaribu kutafuta kule kini wapi, anafika mpira chenga moja kubali kwenda chini, itakuwa ni goal kick. Ukikosa hii hatujui utasema nini. Ukikosa hii siku ya leo, Adama Traore mwaka wa 900 mwite uso 99 na mwenzake 92 WT kalenda WT ilikuwa sawa kono metrike, kama ukujua huwa kazi mwaka huu kubali iko na sawa na kalenda ya mwaka moja kwa moja 99. Kipa na kwa polisi pale, kadi na shuka, kadi ya kwanza, kadi ya shuka, kadi na shuka pale, jezi nambari 15 ana